Ni wasaa mwingine tena mtazamaji, tunakutana katika kipindi cha Muamala, kipindi ambacho kina mambo mengi, masuala ya teknolojia, masuala ya uchumi, biashara pamoja na uwekezaji. Leo hii niko katika kijiji cha Mtoni katika kisiwa cha Unguja, tukiangalia ni jinsi gani eneo hili la bahari limefukiwa na kuanza kutumika kwa matumizi mengine, mradi ambao umegharimu dola milioni 15, zaidi ya dola milioni 15. Karibu, jina langu ni Rehema Salim. Mradi mkubwa wa kimataifa wa ujenzi wa kisiwa cha kitalii ambacho kitatengenezwa kwa mfumo wa ufukiaji bahari unaendelea eneo la hoteli ya utalii iliyopo Mtoni Marine, kaskazini magharibi mwa mji wa Zanzibar. Mwakilishi wa kampuni ya Azam Marine, Kapteni Abdurrahman Salim, anaelezea historia ya mradi huo. Uamuzi huu au fikra hizi zililetwa na mwenye chairman wa kampuni ya Bakhresa Group of Company, ndo aloanza kutaka kureclaim area hii kwa sababu ya kufanya mambo mengi sana, mfano kama kufanya water park games, watoto watakuja kucheza, kuna splash pad, patakuwa pana swimming pool, patakuwa pana bare footing, patakuwa na soka, beach soccer na football ground pitch, zote hizo za kuwafurahisha watu kuja kupumzika na kustarehe nafsi zao. Hapa tulianza kureclaim katika mwaka 2015, siku za mwanzo ali 2015 tumeanza kureclaim sehemu hii, yani kureclaim, kutumia dredger, kudredge basin mnaiona hiyo, kuchukua mchanga kuja kureclaim hii ardhi iliyopatikana, na reclamation yenyewe ni about 260,000 cubic meter, na hii sehemu ilikuwa reclaim ina urefu wa kama 300 meter na ina upana wa 200 meter, na dredger imeweza kudredge katika basin mnayoona hiyo, ambapo sasa pana maji. Zamani palikuwa maji hakuna, imeweza kudredge mpaka 3 meter depth. Kwa hivyo charter datum ya pale hivi sasa hivi ni 3 meter, maji yanapotoka kabisa. Lengo hasa la mradi huo ni kufungua shughuli mbalimbali kama anavyoeleza. Natarajia kwanza, kama tunaona tayari bath ishajengwa, gati hiyo kama unaiona mbele yako, ni kuleta kutakuja patafanywa ndio hizo kama hizo water parks games, ambazo patakuwa na splash, pana splash pad, patakuwa pana swimming pool na outdoors games zitakufanywa. Alafu patakuwa pana marinas, boti ndogo ndogo zitakuja, ambazo zinaweza tuka accommodate mpaka boti 30, ambazo zitakuwa na urefu wa about 10 to 15 meters. Hata hivyo, mwenyekiti wa makampuni ya Bakhresa Bwana Said Salim Bakhresa, mapema wakati wa maandalizi ya mradi huo, alizungumzia jinsi mradi huo utakavyosaidia pato la taifa. Hii piling inatia upande huu, inakuja kutoka kule, itafuata hivi, itakuja zake mpaka kule mwisho. Sasa hii ndio itakuwa marina yenyewe, kufika boti zote kufika hapa na hili eneo lote litazungukwa na barabara ambao unaweza kwenda na gari hii ukazunguka ukatembea kule, aidha kwa gari, kwa miguu. Kutakuwa na sehemu za watu wa miguu, barabara lami, na huku sehemu za miguu, na sehemu zao wale watu wanakuja kuweka malania na sehemu kabisa. Kutakuwa na beach, watu wataogelea baharini, kama kwenye beach wataogelea kwenye beach kule mbele kabisa. Na hii hapa unaona tumeanza kuchimba, hii ndio itakuwa channel, kwa sababu mwanzo ilikuwa hapa maji yakitoka na hapa yanatoka, lakini sasa hata maji yakitoka itakuwa huku hayatoki, yatabakia maisha, ndio itakuwa kama ndo poti yenyewe. Bwana Bakhresa alisema mfumo wa ufukiaji bahari kwa ajili ya kuanzisha miradi ya kiuchumi ni mfumo unaotumiwa na mataifa mbalimbali duniani, ambapo kwa Afrika mradi kama huo tayari umeanza kutumiwa katika kisiwa cha Seychelles. Chombo maalum kinachotumika kwa kazi ya uchimbaji wa mchanga baharini kina uwezo wa kunyonya na kusafirisha mchanga kutoka ndani ya bahari sambamba na kukata majabali. Kazi hiyo inafanyika kwa saa 12 kila siku, ambapo takwimu zinaonyesha wazi kwamba uchimbaji huo wa mchanga unaokwenda zaidi ya mita 15 chini ya bahari unafikia tani 600 za mchanga kwa saa moja, kama ambavyo anaeleza Captain. Hii ni dredger.
ni maarufu sana, inaitwa Beaver 50, na hiyo ndogo mnaiona, hizi tumezipa jina. Hii Beaver 50 dredger ni kazi 1, na hii workboat ambayo ina assist dredger kuimove huku na huku ndio tumeipa jina la kazi 2. Kazi ya dredger ni kudredge, kuchimba, kama kutransport clay, sand au mud kutoka sehemu moja mpaka sehemu ya pili. Kazi ya dredger kubwa sana ni kama kuchimba canal au kudredge au kureclaim ardhi, au kama kuna channel itakuwa cleared, labda michanga imejaa. Kwa hivyo ndio kazi kubwa ya dredger, na hii ina uwezo wa kudredge kama mpaka 500 cubic meter ya mchanga kwa saa moja, ikiwa itafanya kazi vizuri bila kutokea jambo lolote. Lakini kila jambo huwa na changamoto zake. Kubwa hapa ni zipi? Changamoto zipo nyingi. Kwanza kwa sababu kutokana na tuna reclaim karibu na bahari, maji yakiwa makubwa, tide zikiwa kubwa, tide inapotoka inaondoka na mchanga. Siku za mvua zikiwa kubwa kama season za mvua vile vile zinaondoka na mchanga. Vile vile kuna challenge nyingi tunapata kutokana na kazi nilivyoiona, kwa sababu hii kampuni hii inochimba hapa, dredge hapa ni local company, ni Coastal Dredging Company ambayo yote ipo katika Bakhresa Group of Company, na waliomo ndani ni watu wanafanya kazi, ni watu local. Kuna maexpatriate wawili wameletwa, ndio wana advise, wanafanya kazi pamoja na watu wa local. Kwa hivyo dredging yote mnaiona, hiyo reclamation yote hii ya 260,000 cubic meter iliyofanywa, yote imefanywa na kampuni ya Coastal Dredging ambao ni wenyewe wazao ndio walofanya. Mamlaka ya uwekezaji ya Zanzibar ZIPA hawakusita kuzungumzia mradi huo, kwani mpaka sasa hali ya uwekezaji imekuwa na itaendelea kukua, huku akitaja miradi iliyoongezeka mpaka sasa. Hali kila siku ikiendelea, miradi pia inaongezeka. Na ukitazama kwa mfano, toka tumeanzisha hii mamlaka pamoja na zile ambazo zilipita, tuna miradi karibu 636 ya uwekezaji katika sekta tofauti. Lakini katika hizo, Zanzibar kama unavyojua ni visiwa na utalii ndio unaoongoza. Tuna mandhari nzuri, bahari nzuri. Kwa hivyo fursa kubwa inakuwa ipo katika maeneo ya utalii. Kwa hivyo miradi mingi, karibu 60% ni miradi inayohusiana na utalii. Lakini pia iko miradi katika sekta nyingine hizi za viwanda vidogo vidogo, masuala haya ya usafiri, iwe wa anga, iwe wa baharini. Sekta hizi za mambo ya uvuvi yapo si kubwa sana, lakini sasa hivi tunajitahidi kuzipromote hizi sekta za uvuvi ili ziweze kuwekezwa, kwa sababu bahari ipo. Kuna mamlaka imeanzishwa hii ya Bahari Kuu ambayo inasimamia masuala hayo, na sisi tunaungana nao ili kupata miradi ya aina hiyo. Lakini pia kuna miradi ya kilimo, kuna miradi ya mambo haya ya communication, mambo ya mobile phones na vitu kama hivyo. Lakini pia sasa hivi kutizama, Zanzibar ni sehemu ambayo ni kituo kikubwa cha masuala haya ya kifedha. Kwa hiyo, na hiyo ndio history ya Zanzibar. Ni toka hapo mwanzo ilikuwa ni mambo ya biashara kutokana na bandari ambazo tunazo. Ukitizama kwa mtizamo mwingine utaona kwamba hayo ni maeneo ambayo sisi inabidi tuyafanyie kazi ili uwekezaji uweze kuongezeka. Sekta kuu ni hiyo ya utalii, lakini pia sasa hivi haya mambo ya ujenzi, tunaita real estate development, nayo yamekamata kasi. Kama tunavyoona Fumba, ukenda sasa hivi kuna eneo kubwa tu ambalo SS Bakhresa Group wamepewa karibu kwa kuanzia hekta 100 kujenga ile uptown, Fumba Uptown Living, ambako pale watajenga nyumba karibu 500-600. Mpaka sasa hivi naona wameshajenga karibu nyumba 150 ambazo baadaye zitasaidia kukuza uchumi wa nchi, kwa sababu wale watakuja pale watakuja kufanya uwekezaji wa kuzinunua zile nyumba, lakini kwa ajili pia ya ama kukodisha au wenyewe pia kuuza.
Na kwa fumba ukitizama huu miradi hii ndio kwambia ya ujenzi kwa maana real estate development, kuna awamu ya pili ambayo serikali itampa Bakhresa hekta karibu 700 ambazo kutajengwa mji wa kibiashara. Sasa ule mji wa kibiashara utakapokuja, manake faida zitazidi kuongezeka kwa nchi yetu. Serikali yenyewe itapata faida kwa maana ya kodi itakayokuweko pale, ajira ambazo zitaweza kupatikana. Lakini unapokuwa na mji wa kibiashara, manake masuala ya kifedha yanakuwa yanatoka huko yaliko yanakuja pale, kama ni kituo sasa cha mambo haya ya transactions za kifedha. Kwa hiyo tija ni kubwa sana. Kwanza mimi nimpongeze mwekezaji huyu kwa sababu hili jambo ambalo amelifanya tayari limeshabadilisha haiba ya Zanzibar. Kwetu sisi ni kitu kipya, kwa sababu unapozungumza swala la ufukiaji bahari kwa maana reclamation, of course toka hizo enzi za zamani, ukitizama hata miji yetu, mji Mkongwe, kulitokea hiyo zamani kufukiwa bahari na kukawa na ile eneo la sokoni lote pale Darajani ilikuwa bahari zamani. Kwa sasa hivi pamefukiwa na unaona harakati za kiuchumi zinavyoendelea. Kwa hiyo tunachokitarajia sisi ni kwamba mradi huu pia utasaidia sana katika mambo ya kiuchumi katika nchi yetu. Kama unavyojua pale kuna jengo hoteli kubwa sasa hivi karibu ghorofa 5. Ile eneo ambalo linafukiwa kutakuwa na michezo ile ya wenyewe wanaita water park ya bahari ya maji, ambayo watu watafaidika kuja pale kustarehe, wawe wa ndani wawe wa nje. Lakini kimapato pia serikali itapata mapato mengi sana kupitia mradi ule, na ni mradi ambao sisi tunausupport toka mwanzo kama serikali, na serikali imetoa msaada mkubwa sana katika maeneo tofauti ya kupatikana kwa vibali na ruhusa nyingine za kujenga eneo lile. Mpaka kukamilika kwa mradi huo, ajira nyingi zitazalishwa na pia utasaidia kuitangaza Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.